Alafu mke wangu, unajua kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize. Miezi miwili. Unaona mwenye mtu asiku. Na mimi ninatumia mimi na mabovu mara nyingi sana. Mimi lakini nashangaa kila siku zinazidi kujia. Au unaniuliza. Mara zinazidi kuongezeka baada ya kufungua. Sio unabidi ufahamu kwa sababu usijue ni mambo hapo. Eti. Marekani. Marekani. Ah. Unafanya nini huko nje? Uko unafagia hapo ndani. Aha, sasa hizi stiki. Umenunua nyingine au maana juice zilisha kabisa nashangaa leo zimejia. Sawa mimi kusemea mimi ndo nina mbaya. Unisemee kunifanya nini? Baba mama kila siku akitumia anatupa tupa tu. Kila siku nikimwona anatumia anatupa. Ila mimi haka mimi kila siku nikiona huko barabarani mkifagia pia na naweka hata hata nikinani pia mimi mwenyewe naweka. Unaweka huko? Sisi zisiishe.